Naitwa nani? Naitwa Waidaka. Waidaka. Jora. Nakaa wapi? Nakaa Dodora. Dodora. Lakini sijui ni kitu gani imenishika, kitu ikibiri zimeisha. Sifikagi hata kwa nyumba. Kwa nini? Sijui ni kitu gani inanishika, hata nikoza nilichukua dawa ya kukuni nikakunywa. Mimi nisikia niko Mamaruse. Mamaruse. Hospitali. Sasa kutoka siku hiyo nimeogopa hata kuingia kwa hiyo nyumba. Sijui ni kitu gani. Nikiingia huko naona mambo mengi, sijui. Hakuna mtu unajua hapa? Hawa. Hai, hakuna mtu najua. Ita mtu moja unamjua. Mimi yule nilikuwa naona. Hey. Ni ndugu yangu lakini alikufa 2010. 2010. Alikufa? Aliwa na nini? Hata sijui alifanya nini. Akakufa? Sasa unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi ya mgoteni. Mgoteni? Unabeba nini? Nabeba mizigo. Kutoka lakini, niko na wiki mbili sijafanya kazi, najaribu kufanya na shindwa. Kwa nini? Sijui ni kwa nini. Sasa mkokoteni iko wapi? Nimewacha tu uko kwa kiwacha. Ni ya mtu, unakodishaga? Pesa gapi kwa siku? Shilingi 70 kwa siku. Na usipopata, utalipa tu? Hata niko na wiki sijalipa, kutoka Friday. Sasa uko na pesa gapi? Nimepewa tu na mtu shilingi 50. Touch! Come out! Come out! Every spirit of the devil, come out, devil! I set the man free. Holy Spirit, come. Unaitwa nani? Naitwa Joel Waidaka. Hapa ni wapi? Kwa Pastanganga. Kwa Pastanganga? Ilikuwaji? Ilikuwa hivi. Bibi yako kwanza alipotea. Bibi yako? Alipotea? Sasa kupotea sijui ni mambo gani ilianza kunishika. Mpaka nikaona nijitoe uhai. Lakini bahati mzuri. Nikasaidiwa na Manadi Road na watu wa plot. Wakanipeleka hospitali. Sasa nilipotoka hospitali nimekuwa na wasiwasi. Hata kuenda hiyo Dodora naogopa. Unalala wapi sasa? Sasa nalala hapa town tu. Mahali popote tu nafikia nalala. Unalala? Sasa unasikia namna gani? Sasa nimesikia nguvu imerudi. Kwa hivyo utaenda nyumbani kwako leo? Sasa nitaenda. Yeah. Ule mtu wa kwanza. Father, in the name of Jesus, I speak healing. Na nena baraka. Pokea amani ya Yesu. Umebarikiwa. Bwana akutumie kuokoa wengi. Thank you, Jesus. Thank you. Enda pale ubadilishe. Ukuje. Enda ubadilishe. Apo. Msaidie. Wow. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. You look different. Bwana asifiwe sana. Habari zako? You look different. Ulienda nyumbani? Nilienda nyumbani. Na nimeoga, nikiwa nimefuga bafu. Wakastuka sana. Kwa sababu ulikuwa haufugi bafu? Nilikuwa sifugi bafu. Sikuweza kufuga juu. Nilikuwa naona mapo nyingi huko. Unapataka pesa gapi kwa mkokoteni siku moja? Kwa mkokoteni napataka 500. 500? Yeah. Unalipa mkokoteni shilingi 70? 70, yeah. Unabaki na 430? Yeah. Kwa hivyo nitakuandika. Sawa. Nitakuwa nakupatia 500. Sawa. Mpaka ukomae. Sawa, sawa. Halo? Amen.
Wewe asubuhi ukiamka unakuja hapa. Sawa sawa. Unakuja hapa unafanya kazi kama hawa mpaka urudi nomo. Sawa sawa. Na nimeanza na 105,000. Sasa hiyo ni siku mbili. Okay, asante sana. Sasa hiyo ni ya kesho na kesho kutwa. Sawa. Sawa sawa. Hawa wili watakusaidia. Sawa.